ni mtego, pendo, ni furaha, ni amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Unaangalia palipo na koma. Palipoweka koma maana yake inajitegemea. Pendo linajitegemea, furaha inajitegemea, amani inajitegemea, uvumilivu unajitegemea, utu wema unajitegemea, fadhili inajitegemea, uaminifu unajitegemea, upole unajitegemea, kiasi. Sasa kuna wahubiri wengi wanahubiri upole kiasi. Hakuna kitu kinaitwa upole kiasi. Upole unajitegemea, koma, kiasi. Neno kiasi kwa Kiingereza ni self control. Now, gentleness and self control. Lakini anaposema end, hana maana kwamba vinafuatana. Katika mambo niyo ataja na mengine ambayo yanakuletea information kichwani. Hakimu anategemea information. Peleza anategemea information. Anayetoa taarifa ni information. Anayepokea taarifa ni information. Ukishaingia anayepokea story iwe mbaya au nzuri, information. Ukishakuwa mpenda story hata kama ni nzuri, ni mtego, kwa sababu ukiingiza information nyingi zinachukua nafasi ya neno. That's why mtu akibobea sana kwenye kitu chochote cha information fulani, neno ndogo, hakuna nafasi ya taarifa za kawaida na taarifa za neno. Hakuna vyumba tofauti, ni chumba kimoja. So itakayokuwa na information nyingi ina lulu. Chumba hicho hicho tunachokitumia kwa kupokea information za kawaida, ndio hicho hicho kinapokea information za neno la Mungu. Hicho hicho, hatuna mioyo miwili, hatuna mioyo mitatu. Taarifa ukiamua kuipokea kwa nguvu, kwa wingi, nimekuambia ni dhambi? No. Ndio maana unatakiwa uwe na kitu kinaitwa kiasi. You feel no, I'm taken, kama vile naondo. No, unajitoa, kwa sababu ukiishia huko ili neno alipate sehemu. Na unatakiwa ujue katika information zote unazopokea, information nyingi itajazwa neno. Ukiona information zimekuwa less za neno, uweze kukariri neno. Wale wanataka kukariri neno, utaweza? Uwezo kuliwekea kwa nguvu halitakuwa na power, kwa sababu ni na paralyze, kwa sababu information zingine. So what a devil does ni kukuletea information hata kama ni nzuri kuliko neno. Wale mnaendaga kwenye seminar ni sawa, sio dhambi, nenda pale, lakini hakikisha kwenye siku yako ya masaa 24 au masaa 12 neno lina nafasi kuliko ile seminar uliyoongoza. Unaongoza seminar masaa 4, unasoma neno dakika 2, haviendagi mama kai. That's why watumishi wa Mungu tuna neema at least neno kukaa kwa wingi, kwa sababu tuna muda mwingi wa kulisema hilo neno kwenye platform. Sisi at least tumeokolewa kwa hapo, tumesaidika. Sasa ninyi ambao mdao kwenye hamna platform kama ya kwangu ya kulitamka neno masaa 2 matatu, mko kwenye danger. That's why you find out men of God wana ile nguvu, si kwa sababu wanaomba sana, si kwa sababu wapendwa sana, wana kanema fulani ka kulitamka tamka hilo neno masaa mengi. The more wanatamka, the more wana meditate, linakaa kwa wingi. Wewe unapokea kwa muda, alafu unapotoka sasa linafunikwa na vitu vingi kuliko ule muda uliopokea. Mtumishi wa Mungu ana muda kulitafakari before na ana muda kulihubiri. Kwa hiyo ukichukua masaa aliyotumia manne kulitafakari na kulihubiri manne, ana nane. So watu wengi mko kwenye danger, ndio maana mna roho zimekufa. Roho ni mufilis. Hapo ulipo unawaza kazini kesho, unawaza presentation ya kesho. Ni dhambi? Hapana, ni mtego. Don't go out of nasema mtumishi amesema utakiwa kwenda kazini, sijasema, lakini nimesema ni mtego. Kila kitu kinatakiwa kiwe na self control. Usijie usiingie huko moja kwa moja, and you forget kwamba wewe sio physical. Kazini kitu unachokifanya ni physical, lakini neno unalopokea ni spiritual. So rohoni unabaki mtupu, na ile information ikishakuwa kubwa kuliko neno, umekwenda. Neno la Mungu huna, unatoka nyumba hii unaongea na huyu, unatoka kuchati na huyu, unachati na yule, unaongea hili simu yako, hata mimi ninayo. Wakati mwingine naposhawishiwa kuongea na watu sana, pale pale kuna sauti inaniambia Google neno na Google. Kwenye shughuli yako hilo kuna kuwa na self control. Huwezi kuniambia una muda wa kazini, unaga muda wa chai, unaga muda wa lunch, ni mwongo. Why can't you use that lunch hour? You eat and you eat the word of God at the same time. Oh yes. Don't tell me you don't have time. No! Shetani amekuweza. You are so busy and you are so smart kwenye mambo ya kawaida. What about the word of God? Jitenge siku moja, zima simu yako, nenda mahali, soma Biblia kuanzia asubuhi mpaka jioni. You will feel happy hata una gari. Unashangaa hii imetoka, neno limechanua mle ndani. Unashangaa, you are so happy hata kama una matatizo, hata kama kuna vikao vinakusubiri, hata kama una kesi. You feel so happy kwa sababu ya lile neno. Shetani anawamaliza sababu neno hamna. You feel so down. Tego mwingine ni utakapochukua muda kutafakari shida ulionayo, you are gone. Yani hapo ndo mnapata wengi. Just wewe jidanganye, take time kulingana na matatizo ulionayo. Wetu mwingine anakaa chumbani, mwingine anakaa wapi, anafikiria masaa manne kwisha. Unavyofikiria time inazimika, kwa sababu unaingiza information zingine ambazo sio neno. Kwa tofauti ya kufikiria tatizo na kufikiri neno la Mungu, ni vitu tofauti. That's why tuna watu wengi ambao ni matajiri, wanasupport kazi ya Mungu, lakini wanaenda kuzimu, kwa sababu wao muda mwingi ni kutafuta pesa, na kweli watazipata, but there is no word of God. Mungu anaangalia, Mungu ni nuru. Kwa hiyo akija kunyakua, anaangalia walio na nuru yake. Una nuru mundani? Watu wengi mnalogwa, hata ungetuma uchawi sasa hivi utakupata, kwa sababu mle ndani hakuna kinachoweza kupiga ile kitu. Hakuna nuru. Kikutani siasa, mtani siasa, mtani siasa. Biblia sema tafakarini hayo, mke katika hayo. Biblia sema ikiwa kuna jambo zuri, ikiwa kuna jambo jema, ikiwa kuna jambo litokalo juu. Biblia sema yatafakarini hayo, mkae katika mambo gani ya kutafakari? Ya Mungu.
Wanatafakari nini? Maandiko yanasema Jezebeli akasema na Mungu. Elia akaenda kumtafakari. Kwisha. Na Mungu akamwambia kuchukua chakula ule na chakula katika agano jipya neno. Which means Mungu alikuwa anajaribu kutufundisha kilichokufa mle ndani ambapo aliposikia maneno ya Jezebeli ni nini? Neno. Kama nabii alipoogopa neno likafa wewe, Mungu akaja akamwambia Elia, amka kula. Amka tena. Kitu gani kitakuamsha tena? Sio kutafakari, ni neno. Sio kufikiri problem. Ukiona mtu anakuja kukutia moyo na tia kwake moyo ni hana neno, huyo sio mtia moyo. Unapowatia watu moyo waambie imeandikwa. Naongea kwa nguvu, sio kirafiki rafiki. Rafiki yangu sikilize basi. Nikumwambie sikiliza ndugu yangu, sikiliza kaka dada. Sikiliza imeandikwa. Sitaki maneno yako ya Mungu. Haya basi, unaondoka. Maana mimi sina nguvu katika mimi. Nguvu zangu ni katika neno. Self control ukiwa nayo utakuwa unasikia language not now. Utakuwa kuna neno inaitwa stop. Self control, don't give up. Self control, you can. So kuna kitu ambacho kinakucontrol usiende kufa. When you are about to fall, kuna kitu kinakucontrol. Lazima una spirit nayo kuambia this is too much. Sio mtu anakuambia there is a spirit inside you. No, this is too much. Stop it for now. Do this. Wake up, pray. Sing for God. Worship. Hiyo ndo kazi ya self control. Unaweza kwenda kwa vacation siku tano. Self control kwa no, this is too much. 2 days are enough for you. Only 2 days, my dear. Hicho kinachozungumzwa ni Roho Mtakatifu kupitia kitu kinaitwa self control. Roho Mtakatifu anakuambia the remaining 3 days nenda ukashuhudie. Don't use all 5 days katika nini? Katika kupiga ma selfie kule baharini. No, use only 2 days. Self control itakuambia no. Na watu wenye self control huwa hawaelewekaji duniani kwa sababu mipango yao wanapanga yao kisha wanapangua. Kwa mnamuona kama vile si mfataratibu, hayuko kwenye order, sio punctual. No. Self control. Na self control anafanya kazi na kitu kinachoitwa dhamira. Conscience. My dear, unaenda kwenye harusi? Yes. Wapi Tabora? No, haina umuhimu sana. Stop. Oh, atanielewaje? Mungu anaga cha wananielewaje. Na ukitaka wanadamu watakuelewe, huwezi kuwa na Mungu. Maana Mungu mwenyewe aelewekaje. Self control inaweza kukuambia pia usome Zaburi. Unasoma sana Zaburi. Ukasikia na kupeleka Nehemia. Hata usema Nehemia siipendagi. No. Self control anasema go to Nehemia. Shida hamjajiachiaga kuruhusu Mungu akuongoze. Self control inaweza kupredict future. Inakwambia no, huko hapo unacheka. Unajua kitakacho tokea masaa mawili, toka hapa. Na unakuta ni eneo zuri tu, hamna shida yote. Unashangaa umetoka dakika 10 unasikia boom, afu unaanza kuna kitu kiliniambia. Sio kitu, ni Roho Mtakatifu kupitia roho ya kiasi. Neno kiasi maana yake ni kukatizwa. Ukiwa na self control, hata kama unaendesha chombo cha usafiri, ukisikia inakuambia punguza mwendo, usiangalie alama barabarani, wewe sikiliza. Hata kama alama inakuruhusu endesha zaidi ya 100, self control inakuambia 50. Fuata self control. Oh.